Danieli sura ya 7 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, Danieli sura ya 7 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu wa umiliki ufalme. Haleluya. Watakatifu tunamiliki nini? Ufalme. Mzee wa siku ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ametupa sisi watakatifu kuweza kutoa hukumu. So God has given us, the saints, the ability to judge. Hallelujah. Amen.
a judgment, our judgments are true. Hivyo, Paulo akawarejesha kanisa la Korinto kwa kuwapa maelekezo hayo. So Paul spoke to the church and he brought them back to the directives by giving them that information. Hallelujah. Lakini pia tunajifunza. But also we are being taught that mfano wa kesi za kwenda mahakamani. An example of a case that we can bring to the courts. Kwa mfano, for example, familia ya watu ambao wameokoka. A family of people who are born again. Halafu katokana mgogoro ukatokea kwenye hiyo familia. And there are some quarrels among that family. Inawezekana ina watoto. Maybe there are some children. Labda baba akatelekeza hiyo familia. With a father who has abandoned the family. Ina maana amemwacha Mungu. That he left God. Na akaacha na hiyo familia. And he abandoned the family. Na kanisa likajaribu kumsaidia huyo labda mama aliacha na watoto. And the family tries to help the widow who the mother who has been abandoned. Kwa kuwa yule baba ameshatoka ndani ya kanisa. Because the father is no longer in the church. Hawezi kusikiliza tena kanisa. He can no longer listen to the church. Sasa ili kufuata taratibu za kisheria. So in order to follow the legal procedures, inahitaji mwongozo. It needs some directive. Wa kisheria aende mahakamani. Some legal directives to go to the court. Hallelujah. Hallelujah. Ili akapatiwe mwongozo wa kisheria kwa ajili ya kupata haki katika familia iliyoachwa. So that he can be given some legal directives on how he can get his her rights. Na mambo mengine ya kisheria. And other legal issues. Kwa sababu huyo mtu upande mwingine ameshakuwa mataifa. Because that person is no longer a brother. Wangapi wamenielewa mpaka hapa? How many have understood? Wangapi tuko clear sasa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kwa waliookoka. But for the born again people. Hata wanandoa. Even the couples. Inabidi warudi kwenye uongozi wa kanisa. They have to go to the elders of the church. Wapewe mwongozo. So that they can be given some ili waweze kupata hukumu ya kweli. So that they can receive the fair judgment. Wangapi wamenielewa hapo? Maana kuna inatokea kwamba watu wameokoka lakini hawajaja ndani ya uongozi, wanaanza tunasikia tu wako mahakamani. And because sometimes people who are born again, we can just hear they are just in the court. Hiyo Paulo alionya kwenye kanisa la Korinto. Paul rebuked that issue. Na sisi pia tunapata onyo hilo. And we also are being rebuked not to. Najua sisi wengi hapa ni vijana. Most of us, as we are, we are young. Lakini tutakapofikia mambo ya ndoa. If we reach the marriage in. Hatupaswi kupelekana mahakamani. We are not supposed to. Kanisa laweza kutoa hukumu. The church can give judgment. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kitu kingine. Another issue. Mtu aliyeokoka. Someone who is a born again person. Na mtu mataifa. Siongelee mambo ya familia sasa. A born again versus a Gentile. Kuna vitu ambavyo vinahitaji vya kisheria. There are some legal issues. Vya kwenda mahakamani kupata haki yako. Of going to the court to get your judgment. Hiyo ni ruksa. It's allowed. Kwa sababu kanisa litakapojaribu kumwita mtu ambaye hajaokoka ndani ya kanisa ili kanisa litoe hukumu, haitawezekana. Because if the church tries to call the unbeliever to the church to give judgment, it won't be easy. Lakini akiitwa mahakamani, but he is called to the court. Yule mtu ataenda. He must go to the court. Na wewe utapata haki yako. And you'll get your right. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Mimi ni mwinjilisti lakini najitahidi leo niende kwa mwalimu. Bwana asifiwe sana. Amen. Naona nimefungwa tai.
Hello? Tumeelewana watu wa Mungu? Are we together? Kipengele cha pili ambacho tulisema. The second section that we spoke about. Ambacho Paulo aliwaandikia wa Korinto. Of which Paul wrote to the Corinthians. Kuhusu wale ambao hawataurithi ufalme wa Mungu. Concerning those who will not inherit the kingdom of God. Kuanzia ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Starting from verse 9 to 11. Hallelujah. Hallelujah. Hapa ni pafupi tuweza kusoma. We can read from here. Mstari wa 9 mpaka wa 11. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Haleluya. Tulipokuwa tumejifunza katika ule mlango wa 5, tunaona Paulo jinsi alivyokuwa anasisitiza pia kuhusu swala la uasherati. In chapter 5, we have seen that Paul was insisting concerning sexual immorality. Na kwenye huu waraka pia, huu mlango wa 6, tunaona tena bado anaendelea. And in chapter 6, he is still insisting about that issue. Kwa sababu ni kithiri. Because it was something that was so common. Tell your neighbor, it was very common. Wewe mpaka mtu anachukua anaenda kukuzini na mke wa baba yake. Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Someone going and having sex with a stepmother, that was weird. Kwa hiyo Paulo alitoa angalizo. So Paul was giving some cautions. Wale ambao hawataurithi ufalme wa Mungu. Concerning those who will not inherit. Akasema ni wale wadhalimu. Are the evil doers. Kwa hiyo akawapa kabisa iwe wazi kwao. So he spoke to them openly. Akawakumbusha kama mmeshasahau. He reminded them, if you have forgotten. Na nyinyi tayari mmeshanunuliwa kwa damu ya Yesu. That you were bought by the precious blood. Mlitakaswa. You were cleansed. Mkaoshwa. You were washed. Mkahesabiwa haki. You were numbered as. Lakini bado mnaendelea na mambo hayo. But you are still doing the same thing. Akawaambia huu ni udhalimu. That he told them you are evil. Na wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. And the evildoers will not inherit the kingdom of the Lord. Na Mungu anasema na sisi kama kanisa leo. So God is speaking with us as a church today. Tumeokolewa sisi. That we were bought. Na wengine tulikuwa kwenye mambo kama haya. And others we were doing these things. Tulikuwa washerati. We were adulterers. Tulikuwa waabudu sanamu. We were adulterers. Tulikuwa wazinzi. We were sexually immoral. Tulikuwa wafiraji. We were. Ndio hivyo hivyo. Tulikuwa walawiti. We were sodomites. Hallelujah. Hallelujah. Wengine tulikuwa wevi. Others were thieves. Wengine tulikuwa na mambo ya kutamani tu. Ukimwona mtu yuko hivi unamtamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wengine tulikuwa tunatamani tu.
mweupe huyu angenioa mimi. Hatari. Cheupe dawa. Cheupe dawa. Natamani